So kuna story ya msanii mmoja hivi huko Marekani. Huyu msanii alikuwa ni msanii mchanga. Tunaweza kusema kwamba ni msanii ambaye bado anajitafuta. Sasa ilitokea yeye katika harakati zake alikuwa akienda studio, akiandika nyimbo, akiandika mashairi, akienda kurekodi huko, anajua kwamba siku moja nitakuwa na mimi msanii mkubwa, niwe star wa maana, nitambe na hivi na vile. Si unajua tena eh? Wasanii wote huwa wanapenda sana kuwa kujipa moyo kwamba siku moja nitakuwa star, na siku moja lazima na mimi nitatamba, siku moja mitaa itanifahamu. Sasa kuna siku alienda studio ambayo kila siku huwa anajihusisha kuenda kurekodi, akakutana na producer wake ambaye siku zote huwa anamshauri kwamba kijana kaza usijali. Ila ameingia kurekodi anakutana na msanii mwingine mkubwa wa huko huko Marekani, naye ameenda siku hiyo kurekodi. Akasema hii ni chance, wauni wanasayansi au wauni vijana wanasema hivi, ili ni tobo hili, asi hapa ninatoboa. Sasa msanii mkubwa bwana akaanza kupiga na story kwamba dogo vipi? Unapenda kuwa msanii mkubwa? Dogo anasema ndio. Akamuuliza vipi, upo tayari kufanya lolote? Asa dogo anajua kufanya lolote, yani kuandika mistari sana, kupiga kazi kibaya. Akasema ndio, yani niko tayari mimi kufanya lolote, nataka kuwa msanii mkubwa. Sasa msanii mkubwa yule ambaye amemkuta pale studio akamwambia, sikiliza, chukua namba zangu hizi hapa, alafu tutawasiliana. Asa waziamini dogo, yule msanii mdogo underground alifurahi sana, alijua se hapa ni tobo hili, nimeshafanikiwa, yani sasa hivi na mimi nitakuwa msanii mkubwa, nitarekodi, nita hivi na vile, nitakuwa kwenye charts za Billboard, yani nitakuwa hivyo yani. Sasa siku zikapita kama wiki mbili hivi, ghafla simu yake inaita, huyo msanii mdogo simu yake inaita, anapokea ni yule msanii mkubwa sasa ambaye ana jina lake huko United States. Akamwambia, "Oh dogo, sikiliza, kuna sehemu fulani tunakutana leo, uko tayari kufika?" "Ndio." "Ah vipi, utafika kwa on time, kuna hivi na vile, tuongee mambo fulani." Akamwambia ndio. Sasa dogo akasema okay, hili ni chance, siwezi kuilalia mlango wazi. Akaenda chap hapo mahali alipoambiwa atakutana. Kufika pale amemkuta msanii mkubwa ametulia. Msanii mkubwa anamuuliza, "Dogo, najua uko unapenda kuwa msanii." Dogo anasema ndio. Anamwambia, "Dogo, uko tayari kufanya jambo lolote lile ambalo, yani jambo lolote lile?" Dogo anajua kwamba jambo lolote ni kuandika mistari, yani ni kuwek hard, yani ni kufanya kazi kwa bidii. Dogo anajibu kwa kujiamini kwamba, "Ah, ase brother, mimi niko tayari, nitafanya lolote." Jibu ni ndio. Sasa dogo akasema, msanii mkubwa akamwambia, "Dogo, sasa sikiliza, njoo ndani." Ile kuingia ndani hivi, anashtushwa, anakutana na makorokoro mengi mengi, yani tuseme kama ukienda kwa mganga hivi, unaingia sehemu unakuta kama kuna mishumaa, mafuvu, mifupa ya binadamu, skeleton, fuvu la mtu, maviganja, yani kama madhabahu fulani hivi za kiganga ganga. Unaambiwa dogo, kuna namna fulani hivi. Akarudi nyuma kidogo, akaanza kuogopa yeye mwenyewe. Anasema hivi, anavyosimulia anasema hivi, yakawa namscare, yanamtisha. Asa msanii mkubwa anasema hivi, "Dogo vipi, si ulisema uko tayari kufanya lolote ili kuwa msanii mkubwa?" Dogo akasema, "Sikiliza brother, unajua sio kwamba nataka sana eti kwamba ndio nahitaji kuwa msanii ile kivile kwamba nitafanya lolote." Nadhani hapana. Yote yao alisema kwa sababu aliangalia mazingira akaona, "Du, hapana, hii imeshakuwa nongo, imeshakuwa noma nyingine." So dogo alichokifanya, akabidi tu arudi nyuma polepole, alafu amwage brother yake kwamba, "Wewe kaka, isikiliza, kama usanii wenyewe mkubwa ndo unafanana namna hii, mimi nifanye kama nimeshindwa hivi." Brother yake kweli yule msanii mkubwa akasema, "Okay, ulazimishwi, lakini najua kweli unataka kuwa msanii mkubwa, lakini wasanii wakubwa karibu wote ndo tunafanya vitu kama hivi hapa, yani hakuna jina kubwa, label kubwa, recording kubwa ambayo haipitii mambo kama haya hapa." Hasa yule msanii mdogo akaona, "Hapana, kama ndo hivi Mr. Weza." Hasa unaambiwa kipindi anaondoka akawa na waza, au kwa kuwa nimejua siri zao wataniua, alikuwa na uoga na ogopa kinyama, yani akaogopa sana. Alivyokuwa anaondoka kurudi hata nyuma kutaka kuangalia. Then na ile studio ambayo alikuwa anaenda kurekodi nyimbo, anakutana yule kaka yake, akaachana nayo, akasema labda watakuja kunifuatilia na hivi na vile, si unajua tena uoga. Kumbe akajifunza kwamba usanii, ukuwa msanii mkubwa lazima upitie mambo mengi sana. Alafu unajua nini
kilitokea, akaachana kabisa na usanii, akasema kama usanii nyendo huu asemi na achana nao. Sasa nikuibie siri, nikwambie ukweli, usione vyaelea, ujue vimeundwa, sio kila kinachong'aa ni dhahabu. Waliongea wahenga na huo ndo uhalisia. Huo ndo ukweli. Bwana, mimi naitwa Power Nyalusi aka Teacher Nyalusi. Usisahau kusubscribe. Nitakuletea story nyingine kila siku. Bye bye.